pamoja na ADS North Rift ambao wametumana pole zao kwa familia Kiptum, kwa parokia Chipkorio na parokia pia ya Chororget. Kwa nafasi hii, kwa niaba ya sinodi yetu, nitauliza Canon Isaiah Kiplagat aweze kuja kusema pole kwa niaba yetu. Alafu kwa wakati huo, nitakuwa naomba sasa Vika General ya uaskofu wetu wa Eldoret, atakuwa anajitayarisha ili kuchukua ushukani kuanzia hapo. Asante sana, asante sana. Karibu Canon. Katika ratiba hiyo, tunashukuru vile tumeendelea kutulia. Asante na Mungu aendelee kutubariki. Thank you, karibu Canon. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla ya kutoa pole ya sinodi ya Eldoret Diocese, nataka kusema pole kwa familia ya Kelvin. Mimi nikiwa mtu wa kutoka area hii na wajua wazazi wake, na walikuwa watu very humble people, na nataka kusema tu poleni kwa kuachwa kwa Kelvin. Alikuwa ameanza tu kazi ya ukimbiaji, na hatuwezi kulaumu mtu yeyote. Tunashukuru Mungu na kuombea hao watoto wachanga wenye wamewachwa na Kelvin. Ningetaka tu kuomba viongozi, in future tukipata wakimbiaji.